Mbona iwaki? Leo mama nimekwambia ni wewe Juni lakini wewe leo unaniambia nini? Mimi amina mama. Ni watu wengi wameshachoka. Unajua kuchoka? Nini? Kuna watu hapa natoka kuna nawe alafu anifanyie mimi fujo. Wewe vipi? Sikiliza. Eyo, hebu walete ofisini, walete ofisini. Eh, wambie waje waongee na mimi. Walete tu ofisini moja kwa njoo na ofisini. Mzigo na stori zinakuwa nyingi sana. Mlileta hapa ofisini? Ofisi. Ofisi ya mwezi wa 9 boss. Okay. Nimeshakuja sana hapa ndugu yangu. Hapa eh? Eh. Alex Company? Alex Company Limited. Mwezi wa 9. Mm. Alex Company. Nilikuwa makontena ya simenti. Mwezi wa 9? Mwezi wa 9. Tumelipa milioni 20 kwa yule kijana wako anaitwa H. Ah, wala kama. Hebu niangalizie kwenye hilo faili hapo kama kuna order yote iliyoingia mwezi wa 9 iko nini? Simenti. Simenti ma container simenti. Alex Company Limited. Alex Company Limited ya fulikuwa kuna mzigo alikuwa ameorder kutoka kwetu. Simenti tu wale. Mwezi wa 9. Hebu ngoja. Ulikuwa unasema mwezi wa 9 eh? Yeah, mwezi wa 9. Boss, nimeshakwambia mwezi wa 9. Boss, wangu shanituma sana hapa, yani hii karibu mara ya 20 nakuja hapa. Mlilipia kabisa mzee? Kabisa, na lisi tuna nani sijui. Ah, hebu ngoja, sisi tunaacha kwenye gari. Ngoja. Nichukua pale ofisini nafikiri niache kwenye gari. Eh, wewe mwezi wa 9. Niangalie mwezi wa 9, hebu angalia vizuri katika haya mafaili. Hebu angalia tena, angalia tena, angalia tena. Eh, mwezi wa 9, Alex Company Limited walikuwa wameagiza simenti. Huku kwangu hamna, ndio maana nakwambia wewe angalia hapo kwa sababu huku kwangu sioni. Eti, unasema nilimpoda nani? H, kwa kijana wako mmoja anaitwa H. Anavaa kofia. Eche? Eh. Yeah, Eche ni kijana mmoja mtakuta sana bosi hapo kana nituma. Kijana mmoja hivi. Kijana wa mjini mjini hivi sasa. Yeah, Eche ni fanya kazi wetu ni kijana hapa ndo anasimamia usalama. Ndio hiyo. Ndio wewe kijana sasa. Na pesa nilimpatia yeye. Yeah. Cash.
Ebu nitie Echi. Mwite Echi ofisini hapa mara moja haraka. Aya. Sama, subiri kidogo eh. Sasa kitu kiko kiofisi ama nini? Kiofisi mimi nimetaka sasa mzee kama ndarini wasifanye mchezo. Haya mambo ya kazi. Ech. Ambos. Unawafahamu waheshimiwa? Ech. Ech, naongea na wewe ulikabidhiwa milioni 20. Samahani, laba niwambie naomba mwia rabi mimi. Nizo kanama zote na zirulisha. Kampuni tra ulishu kwa sababu. Na sisi ndio kichwa tuweta hapa, tuweza kupeka kwenye makampuni mengine. Kwa sababu makampuni ya kuklia, yako mengi sana. Sa tunapokuja hapa mzigo na kaa miezi mitatu. Nikweli, nikweli. Na kwa very disappointing. Nikweli, na naomba nadhi mimi kama mkugenzi wa kampuni na nikuwa mtuwa leo na shuriki ya raka iweza kanazo. Kwa shuriki sana basi. Siku mbili tatu hizi pesa zeni sabozi na usi milioni 20. Milioni 20. Wala usi hofu. Sitaki jina kampuni yangu kuharibiki kwa ajili ya vijana huyu. Kwa sababu watu kama hawa ndio tunatoka kazini wanajibu sifa ya kampuni. H. Labda naomba kukusanya kile kilicho chako. Tafadhali sihitaji kuweka ndani, sihitaji kukufungulia mashtaka, sihitaji kukupotezea muda kwa sababu unajua na uwezo kukufunga. Ushaniharibia sana jina la kampuni yangu. Hatua iliyofikia inatosha. Umeelewa kijana? Naomba utoke kwenye ofisi nimalizane na watu wangu. Please, toka kakusanye kila kilicho chako. Sitaki maelezo. Eti, usitaki nikakuchukulia sheria, nitawaita walinzi sasa hivi kukamata kutupe ndani. Tunaelewa? Nimesema hivi, get out. Toka nje ya ofisi. Kilicho chako uondoke ndio kukusikiliza kwangu kwa hichi usipoteze muda. Nataka nimalizane na ndugu zangu waweze kuondoka kwa usalama. Kama na milioni 20 kwa kusikiliza. Naomba utoke nje. Okay, ndugu zangu. Naomba tukanye Jumatatu. Please. Jumatatu nje hapa ofisini na zile kwa kabisa sasa. Hivyo ndio kunipitch mimi? Eh? Yaani napiga simu anapokea mwanamke, si ndio? Yaani wewe upige simu yangu umepokea mwanamke? Ina maana mimi ni bakola usijui. Pia sasa hivi mpige sasa hivi. Mimi simu nayo muda wote hai hai. Hawezi kupokea mwanamke. Ngoje tuone. Piga. Ndio njia Mungu siku. Karsim na mama atakuwa ni nani sasa? Oh, tatie ni nani yetu? Chukua. Kwa nini mfuata? Yaani sikuelewi. Unasemaje? Unaona hapa ni wako.
Manake nimepiga kapiga mwanamke sasa niko ndani kuuliza. Manake mwa ndani kila tukio TV na zimeku. Kuna nini? Sasa mimi sijui tumuzee watoto. Ni watoto kuna nini? Eh, lazimika yani. Hii nyumba ni hata siri. Hii kuna nini? Sawa sio fungua. Oh, wewe ujui fungua. Kama usiniangalie, zao wako uangalie. Wema wa mama.